Wale wanangu wa AFKON, mambo yanazidi kunoga. Ni hatua ya 16 bora sasa. Timu zinaanza kujitafuta kuelekea kwenye ile hatua ya robo finali. Na sisi huku bado tuko na wewe jicho kwa jicho, mdomo kwa mdomo, kuhakikisha AFKON Ushindi ni SportPesa inazidi kubamba. Kila siku tunapata washindi 100 ambapo hapo 5,000 zinanoga tu kwenye tovuti yako ama kwenye USSD unatupia ubashiri wako. Lakini tunapata washindi wanaondoka na smartphone kali. Hizi ni simu janja kutoka hapa SportPesa. Simple sana. Tupia tu ubashiri wako na moja kwa moja unaingia kwenye draw ya AFKON Ushindi ni SportPesa. Nyota 150 nyota 87 alama ya rel au sportpesa.co.tz. Hapo ndio kwenye unyama, hapo ndio kwenye ushindi, hapo ndio kwenye maokoto, hapo ndio kwenye simu janja.